coming up next pale Village California na muita mama mchungaji. Usiku leo ana perform bora kushukuru ya Obi Alpha. Makofi tafadhali. This is Eva Francis. Tazama jo nataka nibadili wangu mtazamo niwaze kitajiri na wewe maumivu njo nataka nibadili wangu mzimamo niishi kitajiri hey! Yale maumivu ya kulialia kila siku nakata na kama nilisainiwa mkataba nafuta Wakaficha makucha Kula tulipo wanini Wakataka kutushusha Nafuta sile why me, why me Sijapata kwanini, kwanini Najawa ujasiri, ujasiri Nitapata na mimi, na mimi Nafuta sile why me, me, why me Sijapata kwanini, kwanini Najawa ujasiri, ujasiri Nitapata na mimi Naomba makofi tena tafadhali kwa Eva Francis. Aha. Eva umependeza sana sana sana. Asante sana. Wewe ni nani? Wewe ni home stylist akiwa na Faraja tailoring. Nice. SL Beauty kwenye nywele na Soko kwenye makeup. Yeah. All right. Now to the judges. Tukianza na Salama Jabir. I don't know. Wimbo mzuri. Sijasogea kwenye kiti kusema za ukweli. Kwa sababu naamini unaweza kufanya kitu kizuri zaidi. But haikuwa mbaya. Lakini mimi mategemeo yangu kwa kwewe ni makubwa zaidi. Kama ambavyo ulimba. Yuna mpigieni makofi. So... Next week, inshallah. Next time. I'll see. Yeah. Thank you very much. Eva, nakupenda unajua siku zote. Na unafanya vizuri. Na hata chaguzi za nyimbo zako pia ni nzuri. Sana. Hongera sana. Asante sana. Tukutane next week. Thank you. Thank you very much. Chief Judge, Madam Rita. Uko kwenye top list yangu mimi. Asante una personality sana. Nzuri sana. Una sauti nzuri sana. Hongera. You're doing very well all the time. Thank you. Thank you very much. Asante sana Eva. Kila laheri. Ah, comments za majaji jamani ziko positive. Yani yani kwa kweli Mungu ni mkubwa. Since nimeanza kufanya show sijawahi kukutana na negative comment. Wanani appreciate ninachokifanya. Na leo nimependa sana hicho niambia Salama, Judge Salama aliniambia kwamba
you can do more than that. Kwa hiyo nategemea next week utafanya zaidi. Nimejifunza kwamba ananiambia nisonge mbele, nisilewe sifa kama alivyoniambia last time kwamba unajua kile ufanya show unapata sifa. Kwa hiyo jitahidi usilewe sifa, songa mbele.